ya komesha ile njia ya mwanzo ya yake ya pereria ni kuacha tumeachana na Mungu tigato tiganete nake upendo wa Mungu hakuna upendo wa kaine wa virire hata maombi hakuna na mahoya gotitoire watu walipebwa watone makuiro hapo ya dunia maoto maria mele watu wachi wakapebwa watu kateri magekuwa hapo tu ya sadaka na maoto ma sadaka na mapo ya harabe na maoto ma harabe kanisa kanidhaide harabe inaanza harabe kabele harabe inamalizika harabe kakirekereria upendo wa Mungu lipoa upendo wa kai wa vire neno na kweli lipoa wetwe kikiokia manegi ya dhirire watu wakakosa kuhubiriwa utakatifu magetika kuhujirio vigo wakukasikosekana neno kukiaga kiwe ile njia ya mwanzo tirele ya kia peria kanisa kuwa na moto kanigore ya wale na mwaki wachungaji walikuwa na waka moto ateri ya rea makanaga walirara ni makomire tuliachana na Mungu ane tuatigireka watoto wetu tukachane na wao siena sito toge tigana nasi ana hatuwaongereshe ana totimara geria tera adabu imekosekana iteone siagire hata katika watoto ona veine wa siana kwa sababu tumepotea jia watoto ne tore pete yo Mungu anasema ane kio kayero igate hatu wa kuangaria hidari ya korona hali tumepotea hali ya tore ile kurudi katika jia ago soka tera ine ana katika jia hiyo veine wa tereo hapo tupo kuna amani haundeo hale